kwa kuwa Muriagano manyomba. Haya, mimi naitwa Ndeke ama Earthplane. Mimi ni mwimbaji wa nyimbo za injili. And I have almost one here, nikakuwa famous. And I come from Masinga up to here because of the love of Mercy Mawea. So what I want to say is this. The first thing that it makes me to come here, it is to do the things which I didn't when the time we was alikuwa na sherehe kubwa. Let me talk this. Niongee. Alafu mimi ni yule mwimbaji ambaye amenua na Mungu, mwenye akusoma hata shule akuenda. Na Mercy Mawea amekuwa amenisupport sana. Alikuja akanipigia simu, nilikuwa na lodge kubwa, akakuja ya kusupportiwa. Wakati alikuja akaniambia, Ndeke, kuna siku nitatafuta niongee na wewe, juu wewe ni mtoto yatima na mwenye huwa anakuongeleshanga tu ni Stella. Sasa wakati alikuja nilishangaa. Akakuja akaniambia twende kwa soko, tukaenda Kidhimani akanunua miwa. Wakati alinunua miwa akaniambia chukua itafuna, nikatafuna. Auta kutafuna yaka chukua yake akatafuna. Akaniambia, Ndeke, hiyo miwa inaonja haji? Nikamwambia juu tulikuwa tunacheza kwake kama mamu yake. Kiwaki hiki sami itamukua kazi kwa hongu. Ambia, Ndeke, sasa hiyo naitaka maisha yako, sababu uwe melea na shida. Nataka maisha yako ikue kuna tamu kama hiyo miwa. Na sababu kuna kitu nilifanyia, nilikuwa nataka tu nifanye kama wakuya mnielewa kama utanielewa. Hati masika muedangi mutangazi. Mamu wakwanye ni vata na gumasi. Hine kangu tabiemba itu kila kina tumienda zistu ndio nile kondi. Wazi wa Mercy Maweka ni nene vamba itu kila kina tumienda zistu ndio nile kondi. Wazi wa Mercy Maweka mba itu kwa yega iniwete va. Ndina ina vina waku le kondi. Ndina ina wazi waku. Ndina ina vina waku andika nundu masi ni naibata nake. No ni wa wendo mbaitu take kandina mwendete wendo suwa wangoni ni dhaina inie wathi ende ndina ina vina nundu nyendivanya kila mwenda ni nene mbaitu gaina muadhime gaina muadhime ala mukieva gaina muadhime masi ni batanake masi dhumu aneza masi dhumu aneza masi ni batanake mwako maneza Mercy Mawea na kumose bikirika na mbone na Mercy Mutangazi nyendisi kila watagwa na nyamazi mirata nake bikikila ini nene na Mercy bikikila ini nene nake Mercy Mawea tilika nonu wanda visema siu kambia webata na kwa no kambia nendeve na kwina Mercy no kambia nendeve na kuthuku mangai na yu Mercy nundi Mercy komaneza, komaneza Mercy tukona na andu maitu mamo wadhimwa nye kila tatu manjuka vanju kite niyo na ninu kite nundu wa Mercy nimwe kweli nimwe Mercy komaneza ni vata na kuna kuwezi neza ona mense njisha kwa njendia buta wakie na Mercy chazi ni mwanga ina wadhime mutumia wa Mercy nga ina kunenge vina mwingi nga ina kunenge vina wakwe ya mwanosu ni kungamia na mboya nundu ni mwana ndiwa nga inundiwa nanya nundu ndina mbeto mbingi yonde eka nivike wa mwamu wazimu. Thank you. Thank you, Faith. Nilikuwa nimeambiwa pia kuna mazungumzo ya Faith. Hata kwenda. Tulia. Hello. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Faith Molemi, mwimbaji wa nyimbo za injili.
nimeokoka na mpenda Yesu. Nimesimama hapa kwa niaba ya waimbaji wa kike for the sake of gender equality, and I just want to say that Mas was a very, very Sisukume kamera. She was a friend to everyone. Haina ni kazi. What when he put you, you have seen the love from Ukambani, and it means that iwa tu tulipopenda Masi na bati pia nyinyi mlimpenda. Na kwa hivyo waimbaji tuzidi kuungana pamoja kuombeana na kusonga kwa pamoja. God bless you all. Rest in peace, Masi. Rest easy, Masi Mawe. Thank you. Tusikizane tafadhali, walio hapa katika hema hili kuna kelele kiasi, na nitaomba tuweze kusikizana, twende kwa haraka. Nitampa mnenaji mwingine mwimbaji ambaye pia alitembea na Masi katika uimbaji awe na maneno mafupi ili tukaweze kuokoa wakati kwa sababu